Leo narudia mara ya mwisho, mtu aliyebeba kusudi la Mungu anapopita kwenye majaribu au changamoto yoyote ile, haruhusiwi kukata tamaa au kuzimika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nani ameelewa kichwa cha somo? Wangapi wamebeba kusudi la Mungu hapa? Ni watatu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema mtu aliyebeba kusudi la Mungu anapopita changamoto au majaribu, haruhusiwi kukata tamaa au kuzimika moyo. Kiswahili kimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameelewa, si ndio? Sasa wanisikilize kwa makini, hao watu hao wenye kusudi la Mungu waliolibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanisikilize. Ninapopita katika jaribu au changamoto yote ya kimaisha, iwe ya kimwili au ya kiroho, siruhusi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuzimika moyo. Kwa sababu gani? Mimi Domitila nimebeba kusudi la mataifa. Kuna watu walioko nyuma yangu wananitazama, na hata wasiponisogelea, kuna kamwenendo nakopita watu wanakatamani na wanapata imani na ujasiri kama yule mtumishi ambaye ametuongoza. Amen. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mimi nimebeba hapa kusudi, ninaweza nikaona kama hivi kweli nikihubiri wananielewa. Kumbe wanayenisikiliza ni wengi, na wanayetambua uwepo wa Mungu ndani yangu ni wengi, pasipo mimi kujitazama au pasipo mimi kujua. Watu wa mtaa wanajua uwepo wa Mungu aliyoko ndani yangu, pasipo mimi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Ninapoingia kukata tamaa, maana yake naua maelfu na maelfu na maelfu. Sisi kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Haleluya. Labda mtu hajanielewa. Ngoja tushughulikie neno kusudi. Amen. Eti kusudi maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naweza nikasema kusudi ni zamana. Iko zamana fulani inasababisha watu wengi unawazamini. Hebu fungua kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 22 tu. Ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Maana yake nini? Huyu amebeba zamana kubwa zaidi kuliko wote waliopita. Alikuwepo Ibrahim, alikuwepo Musa, alikuwepo Elia, alikuwepo Elisha, walikuwepo wafalme na manabii wote, lakini hao watu hawakuwa wamebeba zamana kama ya huyu Yesu. Na ndio maana akasema Yesu aliye mjumbe wa agano, si ndio? Manake Yesu amebeba ujumbe mzito kuliko manabii wote waliopita. Kwa hiyo ni mzamini, ametuzamini, tumezaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Yesu ndio zamana, sasa ndio amebeba lile kusudi la kutuzamini sisi wanadamu. Ndio hicho kitu tunachokizungumzia kwetu sisi.
kusudi maalum au fulani au wasifa fulani mahali. Unapopita kwenye majaribu au changamoto, hauruhusi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wanayekutazama kwenye hicho kitu ulichokaa. Kuna watu wanayekuangalia. Kuna watu wako wengi kwenye hicho kiti. Kwenye hicho kiti kuna watu ambao umewabeba pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba leo umeelewa? Amen. Unaweza ukajidharau mahali ulipo, lakini kuna watu ambao wakikuona wanatetemeka. Wanajua dhamana uliobeba ndani yako na ina faida gani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ameniwekezea dhamana kubwa. Maana yake ndio hilo kusudi sasa. Ninapopita kwenye changamoto au jaribu, na tulijifunza jaribu ni kipimo. Jaribu ni nini? Cha imani. Una uelewa gani eneo ulofikia? Na kila hatua kiroho lazima ukumbane na jaribu. Wangapi wataki majaribu? Wanyanyue mikono juu tuwanyonyee haya majaribu. Umesikia Ezekiel? Hebu simama. Aliyemleta huyu asogee. Aliyemleta huyu hapa. Ama pasipo tungempataje yule? Sogea. Ndio umeelewa? Kaa hivi waone watu wako. Wewe simama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kibali cha huyu ndio kimewakusanya hawa wote. Na kuna wengine hawapo. Wako kama 20 kwa mfano. Badala umenielewa? Mtu aliyebeba kusudi la Mungu. Mtu aliyebeba zamana. Umesikia mke na mgosi? Amina. Anapopita kwenye changamoto au jaribu, haruhusi kukata tamaa. Leo ya mtini jifunzeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposema mtu aliyebeba zamana au kusudi la Mungu ndani anapokata tamaa, maana yake anatoka nje na kusudi la nani? Akitoka manake wote anawaangusha. Baba Dani, umeelewa eh? Sio mimi ninapokata tamaa kwamba nimezimia peke yangu. Kuna maelfu naye azima, ndio kama huyu anazima, huyu anazima, huyu anazima, unakuta watu wamezimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikwambia umeua kanisa utasema sijaua. Si kama kuna mtu ananielewa. Haleluya! Ezekiel hapo unaponaje? Kibali chako kianza kusheki hivi cha Mama Sofia kinasheki. Unasikia eh? Kikianza kuyumba hivi, Sofia naye hataki kuja ibada ya watoto. Amen. Mama Kipala naye anasema biashara ngumu, hata nauli sina. Sio kwamba anataka ile hali ya kutokuja. Huyu aliyebeba zamana ya watu wote hawa ndio anayewasababisha wanarudi, wanaenda, ukiona umeketi kabisa, umeshinda kunyanyuka kwa ajili ya jaribu, maana yake wote unawakitisha chini. Mama Lega, nishika kama unanielewa. Amina. Yangu unaelewa. Yaani wewe uwepo wako mahali hapa, kuna watu ambao wanaanza kuja kupitia wewe, alafu utaki ibada. Nesi, unasemaje? Kuna somo unanielewa? Mtu aliyebeba kusudi la anapokata tamaa kwa ajili ya jambo fulani au kwa ajili ya jaribu fulani analotupitia. Yaani wewe jaribu unaloliona ni wewe na bibi wako huko ndani mnasuguana. Ndio unaona unapita mahali pa gumu, Mungu akuone. Kumbe wewe umebeba zamana ya maelfu na maelfu, wakikuangalia ile umependeza, wanasema oh haleluya. Wakikuangalia ile ukisema haleluya, hata wanasema haleluya. Wakikuona ile unarukaruka, hata watashangaa
ukiukata na lala leo nyumbani, umekata huu mnyororo wote, wanaanguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaonaje tukipita hapo? Ukiambiwa pita umeua kanisa, unasema hapana, unanisingizia. Nimeua saa ngapi? Ikiwa umekata tamaa, umefika mwisho, unafikiri unafika mwisho ukiwa wewe peke yako, wako akina Ezekiel nao. Kumbe mimi nimeelewa sasa. Kumbe Ezekiel asiposimama, wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Hawa rudi kundi. Au ninapoona lile jaribu hapo, au nitaona ile changamoto yangu, yaani pale usione kwamba unasolve changamoto ya familia yako, kumbe kuna maelfu ambayo unayaangamiza yako nyuma huko, na ndio siku ya mwisho utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Ndio mama Kiroli na kundi lako lote. Nimesema leo ya mtini jifunzeni. Hafu tuone kanisa limebebwa na watu wangapi. Naweza kanisa lina watatu lakini limeleta watu wote. Ya tabudu Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, ya tumsifu Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, ya tasalenda Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Sikiliza sasa, umeona eti mgosi, umeona kusanyiko hili? Amen. Pita cheki hili kusanyiko. Huyu mtu anapopita kwenye changamoto ya maisha yake, yaani maisha yake yeye na wale watoto wake watatu. Wangapi watoto? Mbona simame mbele. Unaona watoto wako? Unapoona kama unalia, baba, angalia mimi, watoto wangu siku wajalala, sitaenda kanisani kukuabudu tena, sitaenda ngoja 20 unaona kuangamiza watu wote. Yaani kukata kwako tamaa kunaua maisha haya watu. Kumbuka hawa na wajaja na watu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Angalia kanisa limebaki na ngapi? Unakuta kuna watu watatu wamesababisha kanisa likajaa. Unaua mama mkubwa, unamuua mese. Kila aliyoko mbele yako kupitia hiche anateketea kwa kukata kwako tamaa, kupitia zile changamoto unazozipitia za kimaisha, za chakula, watoto kutokulipa ada za shule. Unapofika umefika mwisho, siendi tena kumwabudu Mungu. Kama Mungu anioni watoto wangu wamerudishwa ada, usione kwamba watoto wako ndio wa thamani. Kumbe kuna walio nyuma yako ndio umewapiga imani watu wote mpaka unavyowaona hivi. Umepaonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hebu Grace, angalia. Una macho, si ndio? Unaona mlivyokusanywa? Mataifa yote tunafikwa na kusanywaje? Wanakuja na kiongozi wao. Anakuja mlisha kondoo. Kiongozi anakaa mbele.
Haya, wote uliokuwa pamoja nao wako wapi? Ukikuta wote hawapo, ndio sasa utadaiwa siku ya mwisho. Amen. Kwa nini hawajaja hapa mbele zako? Elia, angalia mko wawili. Hapa nikukuletea na mgosi hapa, mkakaa. Mnaweza mkakuta kanisa lina watu watatu ndio walileta kundi lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Masofia, umesikia? Wewe kukata kwako tamaa, unamua Jonathan, unamua yule ndugu yako mwingine, unamua mdogo wako yule, wote walikuwa wanatembelea kibali chako, wakisema kama huyu sasa huyu mama mchungaji naye amenyamaza ende kaza, basi dunia imeisha. Wewe unajua kwamba labda anakukejeli. Wenzio walikuwa wanakuamini 100%. Sasa wakikuta umekaa chini na kwambia basi wokovu hamna, unashangaa na wao hawaendi. Rudi. Muona Bwana Elia? Yaani muone unazama kwa kabebi haka kamoja, unaacha kanisa. Umeona kanisa lako? Kabebi kanarusha moyo na huduma. Maana yake sasa ukiingia kwa mzima hautoki na hao watoki moja kwa moja. Si kama kuna mtu ananielewa. Unapokata tamaa, changamoto yako unaangalia wewe mama Dani, unaangalia mafuta hayatoki baba. Ndio maana uliitwa na majirani, njoo mgonjwa aponi, maana ni mtu wako. Ulikuwa unaambiwa mchungaji, mtu wako amezidiwa, uko wapi? Unashangaa wewe kama mchungaji ulikuwa wapi mpaka amezidiwa? Kwa nini usitafute mwingine? Mbona umekuona wewe kwenye familia mko na uko na baba Dani? Baba Dani, kwa nini hujaitwa wewe? Kwa nini wana namba yako? Wanatafuta mchungaji wao. Sasa wewe mese una mchungaji Mbaga, una Bumija yuko mbele yako au nyuma yako. Wote akina Josefu unapolala chini, maana yake na wale imani zao hazitakazi kanyanyuka tena. Sasa wewe unaona mlolongo, hiyo formula yote imekuja kupitia kichwa hiki hapa. Sasa wewe una watoto wa mama, una watoto wa mchungaji, una mama mchungaji ana walimu wenzie, na marafiki zao, wana vijana wenzao, afu ukikusanyika sasa hebu tizama jaribu lako linalo unavolitazama linazaa nini, au changamoto yako unavoiangalia inazaa nini? Labda mnielewe. Mnanielewa vizuri? Amen. Ezekiel, unanielewa vizuri? Amen. Kabisa. Sikiliza. Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 32. Watu ngoja wasimame kidogo. Musa amekawia kushuka katika mlima. Watu walipoona Musa amekawia kushuka katika ule mlima Mungu alikuwa amemuita kwa ajili ya zile amri za nani? Wakati Musa anaenda mlimani alimwacha mtu labda kama huyu, alikuwa anaitwa Haruni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile tuseme kanisa lote lilikuwa mikononi mwa nani? Haruni. Mikononi mwa nani? Musa akuacha wana wa Israeli mikononi mwa Yoshua. Yoshua alikuwa ndani ya utawala wa Haruni. Si kama kuna mtu ananielewa. Nimekwambia tu nakufundisha taratibu ili usifasisikie, lakini nitafundisha kwa sauti. Amen. Akisikia itakuwa ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Musa wakati anatoka pale jangwani, anaenda mlima Sinai kwa ajili ya kupokea zile amri 10 za Mungu. Alimwachia Haruni achunge kondoo ambao ni wana wa Israeli. Akawa na imani na ule mtu. Unajua Mungu anapokupa zamana au anapoliweka kusudi ndani yako, amekulizia, amekuamini, amekupenda. Ndio maana akawa ana amani na wewe. Ndio maana huo mlolongo kama unakuja wa watu kupitia wewe. Maana yake amekulizia, amekuamini,
amekupenda. Vitu vingapi? Amekuamini, amekulizia, afu amefanyaje? Amekupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Haruni akaachiwa watu wale wana wa Israeli, aseme nao na mkutano, awafundishe, awatie moyo, awashauri, awaombee, awavushe. Haleluya, amen. Endelea mtu wa Mungu. Wakakusanyika wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Musa alipokaia kurudi, maana yake kiongozi alikuwa amebeba lile kundi, alikuwa ameshakata tamaa. Unajua mimi nikiwa strong, wewe ukija umekata tamaa, lazima nikutie moyo, nikwambie usijali, Yesu anaweza. Hakuna jambo gumu lisilomshinda Mungu. Kitu gani wewe vyango unachopitia ambacho Mungu anashindwa? Mimi si ndio kiongozi? Amen. Sasa ukiona mpaka waumini wanaweza kukushawishi kiongozi, tufanye hivi tumwache Mungu, maana yake wewe tayari umeshakata tamaa. Nafasi ya Mungu imeshaondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama kuna mtu ananielewa. Amina. Musa alipokawia kurudi, sija kaza wakati ule mtumishi wa Mungu Musa alipokawia kurudi mlimani, wana wa Israeli wakamfuata Haruni. Wakasema na tujifanyizie sanamu tukaiabudu. Amen. Amen. Manake kundi zima anaenda kuliteketeza. Endelea. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yao, Israeli, iliyotutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wachezi. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wameangamia wote. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hayo sio makofi. Kwa nini makofi? Unajua ngoja nikuambie, Shetani anajua hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia Shetani amefanyaje? Ameelewa. Baada ya Haruni kukata tamaa, aliangusha jeshi lote la Israeli, kaanguka chini. Yaani ile changamoto tu ya kiongozi haoni anakuja leo kesho. Akakata tamaa. Akafanyaje? Akafanyaje? Akakata tamaa. Akafanyaje? Akakata tamaa. Sema akakata tamaa. Akakata tamaa. Afu akaua Israeli wote. Au akaangusha Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kuna mtu anapita changamoto hapo, au jaribu afu anakata tamaa. Sifanyi hiki. Kwani Mungu aoni? Eti kamtaji kako kakipungua kanaua maelfu kama unavyoona. Yaani kale kamtaji kako kale. Amen. Amen. Yaani kuna mawili. Unaweza kaongeza kamtaji halafu asisimame kwenye kusudi akawa
ameconcentrate kwenye kampaji, afu watu wanaendelea kuangamia. Au anaweza kakapungua na bado kakaendelea kuangamiza. Sisi kama kuna mtu ananielewa. Hivi mwanzo unanielewa vizuri? Wewe umebeba kusudi gani? Eti vya. Yaani tu umeona wivu kakako afunguliwe. Yaani kuja tu kakako hutaki kuja maombi. Si hatabarikiwa sana. Studio mkuu boma aje makanisani. Sasa kama tumewaleta tena unaona wivu mkuu boma okoke. Si ndio? Amen. Ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasababisha, yani kukata kwangu tamaa, ninaweza kuua ulimwengu mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemeana nimebeba kusudi gani. Ndio maana tukaanza na msingi wa neno kitabu cha Waebrania 7 ile sura 22. Akasema na Yesu mjumbe wa agano na mdhamini wetu wa agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo Yesu alikuwa amebeba kusudi bora zaidi ya manabii wote waliopita ulimwenguni. Kwa hiyo Yesu angekata tamaa pale msalabani, akasema Baba, sitaki, maana hao watu wenyewe sijatenda dhambi mimi. Akasema Baba, nishushe msalabani. Maana yake ulimwengu wote tulikuwa tunapotea. Yaani angeona tu kugongelewa ule uchungu ukapita ule wa msumari. Maana yake ulimwengu mpaka sasa tusingekuwepo. Ndio maana Baba akalikirimia hilo jina. Hilo ndio limezamini ulimwengu. Ni agano lililo bora kuliko maagano yote unayaona. Iwe ni agano la Kifrimaso la kiganga la kwenu, agano lako utakaloingia na Mungu, agano lilokuwa bora zaidi ni agano la Yesu kufa msalabani. Ili agano lilibeba msamaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni agano ndio limetusababisha tunamsogelea Mungu. Amen. Na ndio maana Mungu akasema agano bora zaidi ya maagano yote. Amen. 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 Wakati Haruni amekata tamaa, hawa wote walipokutika, wakarudi duniani, wakaanza kwenda kucheza muziki, wakaanza kwenda disco, wakaenda kwenye miungu. Ndio maana ukaona wakarudi duniani kabisa, wakatengeneza ndama ya sanamu, wakaifanya kama Mungu, wakaitolea sadaka, wakaifananisha na Mungu mpaka na kiongozi wao. Lakini kilichosababisha ni changamoto na jaribu. Wakati ule Musa hayupo kama mbeba maono wa kuwaongoza kwamba ukipita mahali hapa, ukifika mahali hapa lazima utafanya 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Rudi. Yaani hawa wasipotumika, Yesu anakupiga. Hakuogopi. Yaani wakisimama tu na hawa wananyanyuka wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Watu wanaona kama nawahuzunisha. Weka baba ndani. Mimi nafundisha tu neno. Tu ya mtini ji. Hebu fungua kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura 12. Anza mstari wa kwanza. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na jua juu ya kichwa chake.
taji ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na ishara kuu ilionekana wapi? Mbinguni. Huyo mwanamke alibeba, si ndio? Alikuwa ana nyota 10 na ngapi? 12. Nyota ngapi? 12. Eti hiyo si zamana kubwa? Yaani ile mimba aliyekuwa amebeba kitu cha thamani ambacho kitatetea watu wengi. Nyota 12, na maana kila nyota ikiangaza ni sawa sana makabila 12 ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alibeba kitu cha thamani, alibeba dhamana. Maana yake huyu mwanamke Mungu alimbebesha kitu cha thamani. Huyu mwanamke akikata tamaa, maana yake lile jeshi lote la makabila 12 lote linaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unaweza ukapata neema ukakaa kwenye wazifa fulani, hata kiserikali, hata kwenye kampuni, hata kwenye biashara, ukajikuta ndani ya kukaa kwako pale kwenye biashara kuna watu ambao kupitia wewe wanavuka pasipo kujua. Kuna watu wengi wanapata faida kupitia wewe. Kuna watu wanapata hata maarifa ya kufanya jambo fulani kupitia wewe. Kuna watu wanavuka kupitia wewe. Lakini unapokuja kukata tamaa au unapopita hapo kwenye hizo changamoto, unaacha kusimama katika ile nafasi au lile kusudi la Mungu, unaua maelfu ya watu. Unaua ile kampuni, unaua ile ofisi, unaua familia. Wengine ni zamana kwenye familia za kwao. Watu wa kwao wanawaamini, watu wa kwao wanawasikiliza. Usione unasikilizwa bure kwenye familia, kumbe kuna dhamana umebeba kwa ajili ya familia. Usione unasikilizwa na marafiki, usione unasikilizwa na jamii, kumbe ile jamii ndio umebebea dhamana. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu ukikaa mahali fulani jamii na kukubali, kujua kwamba pale kwa nini watu wananikubali, kumbe kuna dhamana kubwa umebeba kwa ajili ya ile jamii. Unapoitwa njoo huku, njoo tusaidie hili jambo, njoo tushauri, njoo tutie moyo, ukajua wewe ni wa thamani kuliko wanadamu wengine. Kumbe kinachosababisha wale watu wanakukubali ni ile dhamana au ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ukitaka ujue viango mahali Mungu alipokuweka, hujakaa kwenye kusudi la kumwabudu Mungu, unayumbisha kampuni nzima. Yaani wewe unayumbisha mpaka wazazi hawapati ada. Wewe ndio unapiga uchumi wa wazazi. Wewe ndio unasababisha kila kitu kunaharibika kwa sababu hujasimama kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekupa kwenye hicho kiti. Ukiona mkuu amekaa kwenye nafasi hajasimama, labda nchi inaharibika, ujue na maana hajasimama kwenye kusudi. Angesimama katika kusudi lile la Mungu alimwekea. Hapa pwai, hapa yumbi, hapawi na maswali, hapaleti vita, hapaleti ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa ndio mzaliwa kwanza hujasimama kwenye kusudi kwenye familia, lazima tu kupata sheki. Wewe zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia maneno ya wanadamu, simama kwenye nafasi yako kama Mungu amekupa kama zamana la kuwa lango la kufanyika kwa ajili ya watu wengine waweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama kuna watu wananielewa. Huyo Haruni alifanyika lango, Mungu alimwamini, lakini hakusimama katika kusudi. Akafika mahali akayumba, akakata tamaa kupitia majaribu ya pale jangwani. Sio ya kula kwale tu, mchele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija uji wa chumvi unamwagwa chini, mtu anakata tamaa, anaona ndio mwisho wake wa kuishi. Hivyo hata mama anapopita kwenye changamoto za ndoa, aangalie ndani ya ndoa amebeba watu wangapi.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vyangu? Sijui kama umenielewa. Yaani bosi hayumbishi kampuni. Yaani mkurugenzi wako na meneja wako, wale watu hawana hatia mbele za Mungu. Anayetesa ile kampuni. Na ukitaka ujue kwamba wewe unayumbisha kampuni, mpaka wazazi wanakufuata nyumbani, wanakuzodoa, wanakupa maneno yote. Kwani wasimfuate mkurugenzi? Akasema natazama yule mwanamke, ilionekana ishara kubwa mbinguni. Yule mwanamke katiwa taji la nyota 12. Kwa hiyo unapokuwa sehemu fulani, ulipopaketi, watu wanakuona, kuna taji umevikwa linalotoa nuru, inayosababisha wakakuona, inayosababisha watu wakakufuata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Akasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa taji lenye nyota 12. Nyota zinang'aa. Ndio maana hata lile joka liliona. Kumbe kuna mwanamke amevikwa taji, amebeba kitu cha thamani. Lile joka likaanza vita. Sasa vita inapotokea sehemu ulipo, unapokata tamaa, usione kwamba ndio unakomesha watu au unakuwa kampuni za watu. Wewe ndio unaharibu kila mahali. Unaangamiza watu wa kila designer. Umesikia baba mama dada? Unaangalia kazi yako ndio ya kuiombolezea. Kumbe wewe ndio watu wa namna gani? Unapoona milango haifunguki, Ezekiel, eti unakata tamaa. Unapopita changamoto, unasema siendi kuabudu tena. Siendi. Usijue kama unatukomesha. Ona jeshi nalo likomesha. Huyo mwanamke huyo aliyevikwa taji na nyota 12 ndio wewe Mese, ambao akikupigia, yani mtu Mese uko wapi? Nina shida 50,000 na ndugu zangu nao kila siku niomba 50,000. Kwani wao wanatoaga? Unaififisha ile nyota. Umeona mnachokifanya? Mtu anapokufuata umvushe, maana yake kuna nyota iko ndani yako inampiga mtu, anakwambia pale utavushwa. Alafu unaanza kila siku simu ikipiga sipokei. Hao ni wasumbufu. Unakata tamaa ya kupokea ile simu. Kuna saa hujui imebeba nini. Kuna saa inaweza kukwambia kimbia, kuna hatari, kwa sababu umeshazoea kukuombaga 2,000. Amen. Eti Ezekiel, unaonaje somo? Linaweza likakufungua leo?